ilikuwa mwendo wa saa 2 asubuhi niko kwangu nimelala. Nimelala nikasikia mlango umepigwa teke. Kuingia ndani, wakiingia ndani walipiga teke ni vijana zaidi ya 10 ambao walikuwa ndani kwa varanda na vijana wengine 10 walikuwa wako kwa bodaboda nje. So it was a total of 20 people. Wakaingia, majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje? Wakajifanya wao ni mapolisi wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarind nikamuone nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri wataniregesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema then naona vita ya mimi, maana walipokuja wao kunipiga pale walionyesha njia ya peace. Kapanda pikipiki na kijana mmoja wao anaitwa Sele, ambapo huyo Sele anafanya kazi kwa Mombasa ni yangu. Na kuna mmoja niliwaona, nilimuona anaitwa Sindimba. Wote vijana wote wanafanya kazi Mombasa ni yangu. Wakanibeba kwa pikipiki tukaenda paka hapo Tamarind. Tukifika Tamarind vitu vikabadilika. Nikaona siingizwi ndani, nikasimamishwa hapo kando. Kukaja gari vits ndogo. Nikaingizwa ndani. Ndani tayari kwa kuna vijana wawili nyuma, mmoja mbele na dereva. Mimi nikaikuwa katikati hapo nyuma. Wakanioji paka Nyali Bridge. Kufika Nyali Bridge, mmoja nikaona anaeka mkono huko nyuma, akatoa gunia. Akani hiyo gunia iko hapo kwa kabati. Gunia kubwa ya green. Wakanivalisha hiyo gunia, wakanifunga miguu, wakanifunga mikono na kuanza kuninyonga. Nikaambiwa weka kichwa chini ndo isilete tension kwa vio in case kuna roadblock mahali. Tukaenda msafara mrefu. Tukafika mahali wakalitoa nje. Wakanitoa kwa gunia. Kitolewa kwa gunia, wale vijana 20 ambao walikuwa wamenibeba kwa bodaboda walikuwa tayari washafika huko. So walikuwa wajua mahali napelekwa. Sema nafikiri walikuwa wana avoid watu kuniona juu ya pikipiki kuanzia bridge paka huko. Ndio ikabidi waneke kwa gari. Kutolewa, kijana mmoja akanikanyaga kichwa shingo, alikuwa amevaa safari boot. Walikuwa wamefunga mask. Mmoja akanikanyaga shingo kichwa. Mwingine akanikanyaga mkono wa kulia wa kushoto, mwingine akalishika mguu huu na huu nikafurukuta. Akaniambia wewe sio uko na mdomo. Umekuwa ukikosoa sana mambo ya governor. Manake mimi ni mwanaharakati na ni blogger. Kama kuna basari zitolewi tunaingia kwa mtandao, kwa TikTok, Facebook tunalalamika mbona hizi basari zimechelewa. Kama kuna mtu amedhulumiwa haki yake tunaingia tunaongea mbona kuna mtu amedhulumiwa haki yake. So wewe umekuwa na mdomo unatoa video zako paka zinasumbua governor akili. Sisi leo tumekuja kufunza adabu. Tunakufanya kitu chenye ukitoka hapa ukiongea tu tunapost kwa mtandao. Sasa wale vijana walionichukua 20 wakawa wengine watatu wako huku wameziba, watatu wako huku na 5 wamenizuia pale wana nguvu wamenishika, nimefurukuta lakini wapi. Huko akinipiga. Ikawa pale kando kuna vijana wawili wamevaa mask. Hao vijana ni wale kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu. Wale vijana wenye kupakia yale magunia wale street boys. Wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo. Akanilala paka kamaliza. Wapila kalivua tena nguo, akalala paka kamaliza. Nikajikojolea nasikia maumivu. Baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa paka saizi wanafanya kwa Mombasa ni yangu. Nawashika paka mguu, naambia jamaa kama kunipiga mshanipiga. Bora bali dhulumu na jili watu walijua. Naumia nisaidieni. But hawa asiki wanacheka. Walipomaliza wakakata. Kalambe ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Wakanifunga gunia, wakaniingiza kwa gari. Tunaenda tu simu ikapigwa na sauti niliosikia, maana yake mimi najua sauti za kila nikisikia mtu fulani mwingine nitajua huyu ni mtu fulani. Hii ni sauti ya Sonko, hii ni sauti ya Sarai, hii ni sauti ya Ruto, sauti nazijua. Nikasikia sauti ya gavana wa Mombasa akipiga simu
mimi nilikuwa kwa booth, sikuwekwa pale kwa viti sahihi. Wakati wa kurudi nilikuwa kwa booth nikalala. Nimeishiwa na nguvu. Gavana akapigia kijana mmoja anaitwa Sele ambaye ndo alikuwa ndo kama chairman wao vijana. Akamwambia mshamfanya ile maneno. Eh, tushamfanya boss. Ah sawa, mtakula. Eh, tutakula boss. Tuenda hapa Kingorani. Ah, nendeni hapo na kutumania pesa. Hatujafika Kingorani. Nikasikia kwa sauti, manake wamelifunga gunia sioni, anaambia wenzake nishatuma boss, ashatuma 10,000, ashatuma 10,000 hapa. Tule tukale, wakaenda wakala. Mimi bado niko pale kwa gari, wamenichukua asubuhi, sijakula chochote, wamenipiga, wamenifanyia vituko. Walipomaliza kula wakarudi.